na minha boca. Baba do dia a dia. Aí vem a música. O abo da boca vai se dar a boca. O abo. Hakuna kazi mali ataketi. Naomba tusimame kwa heshima. Moses Wambulwa, tafadhali karibu mbele ya jukwaa. Tusimame kwa maombi kwa heshima tafadhali. Ya tutamini tuombe. Inaitwa Pastor Moses Wambulwa. Wache tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, nainua jina lako linalopewa sifa na utukufu, mwenye aliumba mbingu na duniani. Baba naweka mali hapa na ukaribisha katika jina la Yesu. Baba ni asante kwa ajili ya mpunga wetu, tunamweka mikono kwa Bwana. Mupe ulinzi, mupe baraka mfamaja nasi. Hata kazi anafanya katika maendeleo miradi zote na ifunika na damu Yesu Kristo. Malipo pota na kanyaka hata kwa upunge, mfunike na damu Yesu Kristo. Mufiche katika mwamba yako Bwana. Tunaombea katika zikari yetu wote, MCA wote, naweka katika mikono kwa mfame. Kila mmoja amekanyaga mali hapa na mfunika na utukufu wa Baba. Lolote mleza kunenda katika hati yetu, Mungu kaonekane. Asante kwa siku ya leo. Umekuwa Mungu mwaminifu, Mungu wa baraka. Baba naomba nikiamini Mungu unatenda katika yote katika jina safi la Kristo. Amen. Barikiwe. Naomba tuketi mabibi na mabwana kwa heshima. Alafu tuomba tuseme samahani kwa sababu viti havitoshi, lakini wale ambao wameketi tunashukuru. Mheshimiwa Jaco na Mamboka, itifaki nzima au Mama Chief na viongozi wote, mheshimiwa rafiki yako, karibu sana. Wewe mheshimiwa, tulijuana bado nikiwa comedian na lakini tumekutana niko mwanahabari. Kwa hivyo nataka nikaribishe kwa haraka Mr. Godfrey, mahali ulipo, kuomba kwa haraka tafadhali. Godfrey kwa haraka tafadhali. Mwenyekiti wa soko kicha ndo kulala na baba kuendelea. Hupla kwa chama nchi ndio mzima. Hupla kwa chama nchi ndio. Unaomba mimi wapo kando mimi naenda banyo wa chama numula hii. Efu efu mchanga ba chinga tayari kidogo no bila aroni. Karibu sana. Asante mwami MC. Wageni wetu kwa siku ya leo kutoka kampuni ya Hydrotech, mheshimiwa Wanami Wamboka, na wakaaji wa Mateka, hamjambo? Hamjambo tena. Mimi kwa majina naitwa Godfrey Book Loba. Soko mlivyoambiwa na MC. Na MC, nataka nikuombe kitu moja. Yale maneno ama mambo ya mheshimiwa mbunge wetu anafanya kwa hii ward, specifically Mateka Market, ni maneno mazuri sana. Makofi ya mheshimiwa tafadhali. Yes. Ningependa hivi, we DJ, nipe wimbo ya mheshimiwa Wamboka. Alafu sisi sote ngoja, ngoja bwana. Huyu mtu ni mkubwa. Lazima tukue na style, si ni kweli? Eh, hiyo wimbo DJ kiniwekea, nataka zizi zote wenye tuko hapa tumkaribishe mheshimiwa kwa shangwe na vigelegele. Ama namna gani? Haya DJ niwekee wimbo sasa. Sasa zizi zote, mama kwa mkeni, amkeni. Amuka kabisa. Na nino kasangali raho mheshimiwa inota. Sawa DJ. Kwa sababu ya muda ndakuwa mfupi. Kwanza ningependa kutambua watu wangu ama wafanyabiashara wetu wa soko, mahali penye mko ni bungeni mkono. Wafanyabiashara mko? Muko? Mmefurahia mradi? Asante. Ya pili, kwa niaba ya soko, mheshimiwa, hao watu wameniambia niseme unafanya kazi nzuri. Ama nadanganya? Si mmesema hivyo? Eh. Tulikuwa na wewe mahali kwa Nabtola, tukakuomba maji. Na kweli maji imekuwa shida kubwa hapa Mateka. Ama nadanganya? Especially December. MC, tua kidogo. Tulia kidogo baba. December. Tuliko tunapoa hole moja hapa. Na hiyo ndiyo ilikuwa inasafu soko mzima plus village. Hasa leo tumepata suluhisho. Sini ukweli?
Si leo maji tunapata hapa soko? Wapi makofi bwana? Eh, unaona mheshimiwa? Watu wenyewe wako na furaha. Kitu ya pili. Mheshimiwa, mimi nilikuomba maji tena nikaomba wewe transformer. Si ni ukweli? Sasa si maji ameleta? Ah, transformer atapitia? Eh, kwa sababu ya wakati ningependa nikomee hapo kwa sababu kama mbunge wako mimi siwezi sema maneno mengi. Asante sana MCA. Tumpigie mheshimiwa chairman makofi tafadhali. Kwa hivyo kwa sababu ya muda mheshimiwa Jack Warama Mboka, nataka nikaribishe coordinator wa South Bukusu Mr. Obuto, dakika moja tu akaweze kusalimu na kuongea neno alafu tuendelee. Makofi ya Mr. Obuto tafadhali. Pigie makofi tafadhali. Wabuti amekuwa mfupi, amekuwa malapa kama yupo. Tutaita mwingine kama hayupo. Wacha tukaribishe Mr. Godfrey Kulomba. Godfrey ameshaongea, kwa hivyo natumai tutaenda tu moja kwa moja kwa protokoli. Mheshimiwa, tukaribishe mama yetu akaweze kuendeleza kuanzia pale, itakuwa baraka. Leta za kurisheta wa mama tafadhali. Pigia mama makofi. Maluma amichaye kwa nami mwamboka. Mbole nandi mai umami mwanyo la mayumula hii. Umanye lewa mai baka lewa chirupi umwa mbechanga Nairobi. Sawa suu kanga kama chune tawe. Ola mai Aisha Jumwa li chune lifuana lino. Mai mkha mkudukasi wala Ruto lifuana lino. Mkha Uhuru Kenyatta lifuana lino. Maluma mwela bandu baka. Pigia mama makofi. Mai balu kele la katumai. Asante MC. Umwa miwe fuwa mbunge. Kuli mundu yesi Soriano. Ende ba menye ba mateka na ba kese mwese. Busa anga fubu chile wae na ba e. Kwa nini mmeka sebeka? Amuteka sebeka? Aya sante. Nachukua nafasi mbunge wetu kukaribisha mahali hapa. Karibu sana. Karibu tena. Tunapenda. Ba menye ba mateka. Ba menye ba South Bukusu. Na mulola mulaba na anga kose. Na mulola mulaba na anga kose. Mulaba nanga sina. Tunaona maendeleo. Si mbunge wetu akawa anafanya kazi. Si anafanya kazi sana. Si mpaka tumshukuru. Omwami mbunge, mimi nachukua hii nafasi ya kipekee na kusima rulu kali. E kazi ni okole msaudi Bukusu munu. Yenyewe inaonekana na yenyewe inaongea. Sekali kario? Aya nekaendelea sana ta. Bakasa mlio? Simwamuke mpunge, msalimie mheshimiwa. Oh, kadaburu mundu mkazo mbungu. Mewana wamekua wengi sana. Umwa amirita ya likao. Na wanya wakese kupapa. Mrebe mno mwezi. Asande, asande. Kupenule umwa amirita ya chief. Chief rita ya liwae. Oh, hajafika. Saa kwa hiyo nafasi, nitachukua village admin. Karibu. Mheshimiwa mbunge na wakaaji wa South Bukusu, amjambo. Mlembe mlembe. Swaswa. Sasa kama sinakange ba Daniel. Mwame kusima ukuje hii area. Umetupenda sana kwa kufika hii mtaa. Wahueleze maendeleo mwami. Mala bandu bemateka basima. Tukusima mwame kulise nyuma huo nende ba mnyoba no kasi ni okolenda. Sawa kaji tafadhali. Kusi momo amimala kutila. Thank you for that. Mwa mwe fwe mpunge. Wake ni befo besiku ya lino. Viongozi bali anu mbali mbali. Na wakazi wa hasa mtu kukusa. Mjambo. Mulembe. Ah, msangale kwa mpunge. Sawa kitu. Mwasangale. Eza kama sinaba zelesti nsifu. Nane nda admini we kimatuni. Mwe shmiwa asandi. Maendeleo kamena akabone. Hawe chiboni ya bona. Oko ya kupaka omwene, hakuweyo kumunyole. Asante. Umame mbunge, ndibake ni wosi. Umame afume. Umame usi mazakuma ndeleo kefe. Especially msaudu Bukusu. Ula wabela anoru nduliano. Aba wakusima. Kuma sinawali Patrick Otunga, administrator Mwanda Unit. Karibu mwane. RMP, all broadcast served. Na wakazu wote wa mateka, mriena. Ese kuma sinaba David mlongo wangilo mnyangali. Ndiyanano ni mela idara ya revenue.
nimele wa Russia wa bimela wodi no karibu mheshimiwa bona wa kujengele soko kama ibone baba babe baumia sana kumumu maya tabe ni ya aumia kumumu ndi ya aumia bulesia bona mbo wesikyo ni very skenda hii mara wao uta horonja kama hiyo mnyo maji ndio uhai kwa hivyo sende kama kama galita kama ngefu ba refiko bitanga kama kama mbi wera mlinde mheshimiwa kuliala Asante. Asante. Mheshimiwa mbunge, meona MCA wa Kabula bwana Vitalis, wakeni wengine kutoka Lake Victoria North, all protocol observed. Bamenywa be mateka Saudi Bukusu, bakasha ni mulembe. Mulembe swa. Mwasangale. Mheshimiwa mbunge, kwanza ningependa kukaribisha rasmi hapa kwa niapa ya ward administrator South Mkusu ward, na yale ambayo umeleta siku ya leo ningependa kusema unafanya jambo la maana sana. Kwanza umetuletea soko, umeleta maji. Mimi natumai baada ya miaka 5 kama unaendelea hivi Mateka tutakuwa na municipality, na hiyo ndio tunaomba. Ama namna gani? Akishamaliza na maneno ya maji alete stima, tutahitaji vitu ndogo ndogo tu, alafu Mateka itakuwa municipality. Ne mheshimiwa sasa kwa kishana nandi eno wa South Bukusu no muza hare ho yokundita ati wacha anganishe netu akabandu ne ngende ine mbona sirembo na kwazindu tawe kwa zimile yale yenye unafanya tunakuombea. Baada ya miaka 5 South Bukusu ward tutakuwa juu senya kwa ile kama kalita. Mimi naitwa Kennedy Mtonga, ni admin wa Lumboka Village Unity. Thank you. Asante. CHV sibefu enye mwili, tafadhali mpunge mikono kwa ajili ya wakati. Wakasa kwa ajili ya wakati hamuta waongea, ni mtawasilisha ujumbe wenu baadaye. Sawa, na umami mbunge acting chief Saliota, ameshikika mahali, ameenda mkutano Bungoma. So kwa niaba yake, nasema asante, nasema karibu. Karibu tena. Unatupenda na tunakupenda. Tutaendelea kushikilia na wewe pia uendelee kutushikilia. Asante sana Mama Vitalis. Karibu uende share program. Jambo sana. Asante. Asante mwana. Oma mbunga wewe etalanie bumula. Viongozi bali anogo siri balimo ufanye biashara. Vandu vala hile South Bukusu be Mateka. Mlembe. Mlembe swa. Mlembe te. Mlimoyo. Mafraye bakeni. Wacha nione nduru na salamu za wageni wetu wa leo. Asante. Kwa majina na jilikana kama mheshimiwa Charles Wangila. Nikiwa MCA kutoka kule Kabula. SND MCA wa Anota. MCA wa Anona. Hapo lindosia nae. Ngani hali kushikulie county. Lakini kambe ile kimile mbekia iwe mrerere. Haba nako sile. Ni aliyao yeze haa chuma ko. Lakini yako li mwicho kililala efofu yeze ho support omu ya moli ho omu ya mijaka wa nami wa mboka semu na ulilanga alao maangazina anari mbunge ilo mahulukali alo maheka mula maulile baye nono seze henja mwole kabula nani kamwole mwole alao maangario ema teka saote Bukusu yose alao maangario ni humo walusi ya hoja sikari kari bandu efwe bandu vese nyobala yuhu beresi mbunge ino lelo nanyola mwriyo. Nene ngenda swala zile kabani. Omwani. Sisi tunataka maendeleo, tunataka kusema tu asante ilo nafanya na tuko nyuma yake. Ndio maana abira kweli bandu befwe. Oino mule hakweli. Ngalibe mule cha hone kimiko tano kiri mungo mno kweli. Semwani olo mbunge, no ndi mwenye zingia hubira sana amuhezi ya hongari amuhezi ya hono. Sikari kariyo. Asante mheshimiwa mbunge. Asante mbunge, karibu sana. Ukuje ongee na watu wako. Ujo oke okay. Yeah. Wabuye wakarasa ala wababa ni akurati na jato kukwe ya ngoro nibidide kaka wana wami wambuka kuse niweka bayuma kukwane keza ni akurati wani waya ya kame nebera wani soba kire mkwe kwenye alo. Asante DJ.
Asante DJ. Pole ngafaha bano unende kiongozi wa kiongozi wa stima ya Inova MCA. Nga hasa pota ruka sana MCA ole kwa malali. Osama mwezi hapa ni mzima. Asante, karibu mwani. Asante Mheshimiwa Vitalis, Mheshimiwa mbunge, CEO wetu wa Lake Victoria, bandu ba South Bukusu Mulembe. Mbona kumulembe kwa mami wa mboka baye? Baka sabasa mlio? Wafanya biashara mlio? Ino faro wenyewe. Sese ndakenda ngalendo mbunge wenyewe mura ino. Wala kenda ngalane ndee msiye wefuwe kuwa kishambo kunyona maendeleo msaudi bukusu. Wena uliko zo kwe? Sese ndabone msiye wange hachuma neno mami vula hii. Sese muna ania kota. Faro yonee kare sama bele maulu kama sinari angale lotawe. Sikire msiye wefuwe hakenda ngalendo mbunge. Lakini yale hiriga wakos, fuwada wane hirire kumunyika, sidiwe nwe zebe na fuwada ni mkawanda assembly. Njaka mengali ya kontra, lakini sile chino mbunge kumpenda sababu kazi ambaya nafanya. Kure rara nane soko wakos, malalu ndikame chikata siro. Unuka huwele taito ya buhuli mewe ulo kwa webu kuna nianga. Nuna wakwenye si wakos, kupako makofi kumami wa mboga yu. Kumami leno kimi haka kote jitamu, mpako mweno haluweza. Lakini wana kule nyangu ume kwa kafa nabwe ni yao manye. Kula pange netu waka heti ya kwa bila kona we na hiti riba ribenya soa mboka. Lakini nsikile we muna kusimu inya kwenle ukula kona ye bakos kila basa pamba kirano kiongene ta raundi iwa mboka kumida enye mbole msetanu wa kirano riswa tetanu wa kirano riswa huto tawe aho mwami ya santa. Thank you mwishimu wando wa saudi bukusu mlembe. Aye, ho gezi ana, ho gezi ana, ho gezi ana. No, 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 ma si ma gezi ana kimi kono kimi li. Aye, ho gezi ana, ho gezi ana, ho gezi ana. Kwa mama imrio. Kwa mama hi. Kwa baba hi. Asante. Kwa yu kile nuni. Sisi ni kuchapa kazi tu. Baloma na huken. Baloma na huken. Zakari kana? Bando wa saudu bukuzu na musimu. Huvele kure niye mwapa. Musaudu bukuzu. Umundu kapa rangali a strong holie we bedroom. Ahole bedroom mkanya chikura. Lakini maendele wa akura msi. E nota kukwa mause mwana. Humi aga kirano pake mwana. Kimatuni. Chisiri ingi nicho vara muno. Humi aga kirano. Sechola chimi sechibira chimilioni 20 ta ata sechola ta mala vele mundu ka parari stronghold lo siele ba kasabano lo siele de ba siye jibi mpo has hamre galwem khoe ja umateka khwalo se pole pole tu e gaida yo si khoreri e ya boli kurerwa areba hali mateka mboga mia sita. Ese? Chole mia ta. Ah, jemu anda reba. Tulumba reba. Bandu wefwe mpilo rio. Pile inywe, andise ifuana nga fuana andita. Baliyo wa baha parahu. Lele banda angangama sinawa li broka. Lelewe kimini. Mubu kuswari niko oleka? Hey, nonozo kwaka na lelo osi osi. Mbwase mwishimori. Ah, bas, hiyo ni kazi ya Mungu. Ndiyo kwa sindumai. Hiyo ni kazi ya Mungu. Na ndiyo mimi na mshukuru na nashukuru Mungu. Tuendele kufanya watu wetu kazi. Bandu wefwe, kimi ya akasa kibili. Ata kiholata. Na wama mse nkaki. Pake mwalu. Musawuzi bukusu. Mnumayendeleo kari kumuna mwata. Bindu biache njile kuna mwata. Nuhono lele waku ilewe ambila usaku hindu. Narere soko, narere ni director, kwalo njire, kundikeha laka aparu kwali. Soko ino, selikwe wamboka tariya national government. Wamboka niena? No, no, shuali, sendiso wa kila waru wa kuchesu kulita wandu. Bindu bini saraisi huwe le wangavie nevi, that is your problem. Bandu wefwe, esenenya mateka umbahe, ebe soko mbofu. Nenya mateka ino, ebe town. That is why ino mulavo nanga ndaka kanga ndi manjuha kwa alonji le soko e barabara yesiritanyi
naka kabusa nandi paka ebiri nancha nabu kuli lako neloni nyinga ndi mubu olena kama kwaka kwaka wala wana kuimakuri ya wama endelewa na mweta as kwaka kabusa parapare ya yaveramu yaver esoko eliko kama echi bahamba wala mbo kane kare kwa msikuli kana iyo ni ya shule kabali kwenye soko ine kule mstatus che town ichi siku chiche ichi lazima soko inewe independent kuma hoke kamechi lazima malana atima hoba nanywa anana wakoche wa sana na amulaka nandi kamechi ndarehe e transformer ndarehe kwa hile wala niye kurano mwanu mamuliki ni mwenye wani kodema nechiri kukuli kukuli reticulation e transformer yosi yosi ili mubumula saa hii kama kesi kase kari kusitimu sasa hivi kwa amira sasa hii uloku wana kimi salane kikomunu iyo ndiyo sasa kazi ninaanza kufata handuwefwe musa pote sivisi vole la mwenu kundi alio wamboka apinga serikali ya Roma alino handuwefwe busuru wabirubu busuru butai wabangaki wandu kaba umia mwanu mamu ni bottom up. Ulisema serikali inakuja kusaidia watu wa chini. Saa hii, munarete tena ushuru ingine. Wewe uko na shamba, ati hiyo shamba sasa kila mwaka unailipia. Wamboka alikosa kusema no. Wando we mateka mumbole. Na kosi le kuhupa no. Wale wanasema Wamboka ulifanya kazi mzuri kupiga no. Oponga sutakumuko no. Ewa mkwazi, beba mkono. Mimi, esese ndu, mimi siyo mtu. Ese ndu mtu wiki ita bandu wefu. Ese ni imane wa bandu wangu. Si akababa nisimele sirie, ata ni kibaki peke yangu. Mimi nasimama na watu wangu. Kwa sababu bila nyinyi, mimi siwezi kuwa bunge. Kazi ya mbunge ni kutoa ujumbe chini kupeleka kwa serikali. Watu wangu wamesema no. Mimi ningefika bunge niseme yes. Saa hii mabunge marafiki zangu sasa anapiga tu simu wazi. Na bolero kuna akaniche oo kama sika. Bandu basi aliwa sisi barasi mbili na usima. Aliato haro makolisi na kiasi tawa wali bandu sa banji nyata. Shauri yenu. Wananchi hawataki hii kitu. Makanisa imesema ni mbaya. World Bank imesema ni mbaya. Sasa serikali inajaribu kusukuma. Ukijaribu kusimama na watu wako wanasema tutakunyima maendeleo. Maendeleo ni ya kila mtu bwana. Sisi tunalipa ushuru Kenya hii. Sisi tunalipa ushuru. Rais Ruto alipata kura hapa Bumula mingi sana. Na wakati ikifika akikuja ni yeye atasema amefanya nini. Sawa sawa? Ulimundu wa Roma uima kumuka kuo utasema. Sisi tunataka Kenya ambayo iko sawa na wa Kenya wengine. Kila Mkenya ajisikie ako huru kwa hii Kenya. Hatutaishi kwa vitisho. Kila siku vitisho, hapana. Na ndio watu wetu mimi namwambia tupigane. Pia sisi siku moja tupate hii serikali. Hey, mai wacha sene buri sokuliruka kusiba la sinota. Nyinyi mnaona namna gani? Kama ni matiti mnatunyonyesha mbili. Wakikuyu mbili, Wakalenjin mbili. Alafu imekuwa sasa mpira. Kalenjin, Kikuyu. Kalenjin, Kikuyu. Mkalenjin, Kikuyu. Hapana. In the world of good manners, lazima pia wajue, Kenya ni yetu sisi wote. Na mimi naomba ndugu zangu kutoka Central, naomba ndugu zangu kutoka Rift Valley. Sisi wote tuko sawa. Kila mtu lazima ajisikie ako Mkenya. Mara baba andwefwe, ndasa vanga usana andi, mungusie. Mungusi. Asise ndu mrita. Mungusi. Malamu andesi itakumambu. Yani nereba anga. Musalia nari Minister of Finance. Ruto ali school. Hamu vira why? Nubukali vule ndafuba andwe matika. Hamu vira why? Mwazi upongo. Esenga wamboka. Mungusi anga mungusi ya mri. Nari nari mbalu ndi weni mwana mruko menuyo keja kamera. Anyalari. Sa anyalata?
nuno ndamusabanga mugusie wali waruma bali wa mboka enda gavana. Nimefurahi hiyo mambo yote, lakini mapenzi yangu hao watu wa Bumula wameumia sana. Wacha niwafanyie kazi miaka 10. Tukitoka hapo aba mwa songole ndalo nanga nderigadua kasha kwa mumo nina mnai. Omundu kumundu khea nyoko bantu be mate. Khea nyoko ekure yele be kumusango. Elibe yenduli. Nomusima muendelee kuseni. Nengosi muna angasa mwambola mulwamboka ano holori ano holori. Mwauli leba mai. Ewe ni yondi mwoko. Ndioko abe bumula mboko eba bungoma mboko eba bantu ba western. Ewe ni yeye. Ndi mwoko. Ndine de maono na inya kukende ewe ni yeye. Nomusima huyete ho support. Yani kama umize bantu. Ushuru unaumiza watu wako. Wanauliza wewe, wanaita mtu fulani kutoka Bungoma. Kikibuka bukawasa, akorwa, alikane Ruto kambone, alikane ta. Mana bantu bakuchakuwa ni mbunge ya Kenya. Bantu bawo ni bakuchakuwa. Bantu wefwe, bantu bario. Hukola kurie na nolole. Hukola kurie. Mana kupano zera isita, wenye kawabu msecha soa kabiti. Na usasa kanyalakarata. Balanga lisi na kama na oyu. Balanga lisi na wewe mauza. Waniki na uza. Wewe kebuka walo lehi, walo lehi. Evi binye basi, ichaba nduwa musimama munga, wanami wa mboka. Hii. Araka uza wa kumalani. So kari kariyo. Leo tumekuwa kwa mambo ya maji. Nataka kuwashukuru. Na tukiweka haya maji, nataka ni waombe. Ile bodi ya soko. Almashauri ya hii soko. Maintain that water. Maintain yo maji mzuri. Muimanage mzuri. Tusitoke hapa baada ya miezi 6 tena imeharibika. Na hiyo maji ni kubwa na ni ya kisasa. Tuweka tangi kubwa kabisa hapo juu. Alafu tufanye last mile. Ndugu yangu Joel. Hapo utateremusha kidogo, hapo kibachenji. Iko watu yangu hapo. Hapa abana bahoja basi. Anani. Joel ni nomo anawe fwebsa. Muloma salu wefwe. Mwana wefwe. Apo ndunie mbele wanahone Ruto. Huyunu. Kasi yenda yumu hongowa Lake Victoria North. Hapo tik. Anamuwa hoja base. Kusende kumukari haa hota. Kupaye hoka mechi. Amwala na. Yosu kukula ko. Asikata nano. Warere yosu kukuli ta. Kukuli kukuli. Yosu kukula ko something. Omwami yongende. Last mile. Imaji isaidia hawa watu wote. Bandu wa South Bukusi, ese mwenye na angasa kama lai. Etaito ya ye mwalolu na kwe. Kwajire kwa arusia. Sasa tunakuja kulonch. Nimepewa mgeni Senator Speaker Moses Weta. Tunakuja hapo sasa. Kuground break. Kuweka contractor. Tena hivi karibuni mkutano kubwa. Muda uziopiti wiki moja mbili. Tutakuwa hapo tena tunafanya hiyo. Niko na projects mingi natakana ni launch hapo sikata. Hii ingine hapo chini. Hapo kibachenje. Haya. Mulikuwa na mambo ya units. Administrative units. Sasa nimekuwa tiyari. Hivi karibuni. Wiki moja hivi mbili. Tutakuwa tumeoperationalize. Wasabu chifu, ende wa chifu. Ta? Yeah. Kwa advertise. Yeah. Hey, yu ni kasi niye mwandu mahoho. Takalika leo? Kiba change, sub location. Tuko sawa sawa. Si yu ndio mulitaka? Si yu ndio mulitaka? Anamu kwa zorure, mundu yorure. Mundu yosa huyeta ta. Mana yeta, anga mundu yina muyeta, musilache. Maloni dola maisha, saka change ta. Kuche mzala la South Bukusu zikila kukwala maendeleo. Kukwale mseka sindawe. Wakasa nafikiri munajua. Bill tumekonsponza na mwenzangu wa Kibwezi. Mwingi Mutuse. Wakasa vozo kubale kugiridi ya kunyola kumchahara. Serikali mekubali. Sasa tumekonegosheti nao maneno ya pesa. Ile ngapi munapewa. Hawa ndugu zetu wa community health promoters. Tumesukuma serikali. Wamesema wameweka pesa yao kwa hii budget.
wameweka pesa yao, pia waweze kulipwa pesa kama watu wengine. Hao watu wanafanya kazi sana. They are our first port of call. Shida ikitokea, wewe ndio ufike Bumula, ndio ufike Bungoma, umefika kwa community health promoter. Hao pia tuwasaidie, tuwapatie haki yao. Kama rorokase huno, nenya kube neosi vito embofu. Manya wa ndalo lange kweni municipality anano kuramo kuriena mwazi. Hapa. Kureo, ewe niyo wale na kamba kama ani muno kungone mo kabisa musoko chikaburo sinani kungone mo. Bida mlamo bino kungone ta. Newe niyo zesi saba. Nande nono, fuese kwenya, baandewe mateka. Babe kugridi ye. Waisi nisha wadu banga chanja kwe. Na wefu kuwendele. Sakari kare. Sasa ndugu yangu Joel, asante. Asante sana. Tumenangana nilimuendea huyu Joel. Akaniambia mheshimiwa pigana uweke pesa bunge. Mimi nikapigana, tukaekewa pesa. Na hata haikutosha. Nikamwambia ndugu yangu Joel funga macho. Hapa ni nyumbani, wewe ni mtoto wa nyumbani. Hii mingine isipotosha, funga macho wewe, fanya tu. Fanya tu. Wakati moja utataka kitu huko mbele na tunasema hii ni mtoto wetu. Alisaidia watu akiwa kwa kazi. Nawaza nataka kukushukuru sana. Na nikuite. Ukuje waambie hawa watu wetu maneno mzuri. Kama mtoto mara uruma huru kusu. Oino mwana wefo wengo msa. Kwa mwanya ula mwana wa mundu. Na ochawa inawe maalifu anu kwa wa safura hii. Kama ichikari ya kivikitori ya kuruku marilanda msa. Mwana uhulore wabu na mwana wa mundu. Umbo ula sapule pole. Se mbanga na basa akuna wa sahuru kukumari kumutambwe matika. Sakari kari. Kuja salamia watu wetu umami. No, no, kobi ya ho, kobi ya ho, kobi ya ho, kobi ya ho. No, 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 rumu kongo no, si yo so, hiraru karu, rata. Pole pole mza wewe. Wewe kosi mza, wewe kosi mza. Thank you DJ Asante. Asante. Mheshimiwa Jack Mboka, rafiki yangu. Nibamenye ve mateka mlembe. Mlembe swa masi mleka meji kujano. You know Mateka is a place I really love to come. Sikilo mkoko wa sekabela Mateka. Alivusa munoita neja no mwamba kuchikafu. Bola nandi asante. Ni mwabu onesa mwene nechile. Hapo mwishmiwa taja ama teka na mwana mwishmiwa. Inje chisendi. And I'll make sure that money actually chiche kole kasi nyewe kupangile. Like Victoria, sisi tunajivunia sana. Kama shirika la serikali, tunataka ninyi muweze kukunywa maji safi kila wakati. Saizi maendeleo inaposonga, soko mnapoweka, mnaweka miradi mbalimbali hapa sokoni, lakini bila maji hiyo soko haiwezi kalika. Na nashukuru sana mheshimiwa kwa kuweka hiyo himizo. Amezunguka Nairobi, kila siku anapiga simu. Mheshimiwa inaamanyile kusaba. Amanyile kusaba. Amanyile kumwona busa ale. Manye valiyo valana becha muofisi papa sifu valise umbunge umbunge. Na hapo umbunge no mreo. No are kuchisendi alita. No nenda kuyete ndi. Lakini mheshimiwa mbololi. Chosave. Then niche se holde kasi. Sene chile. Kame chikano kalika kisasa. Yabenda leo kukachula bali o kama ichikali kusukuli nenya kuifiringali hapana
The soil cause you make a mist. And you need clean water. Nese, Mheshimiwa Ngabola, we've allocated 5 million. He looked for 5 million kwa arere, nese cholata, because kama tank kano, lazima kumu, kumba keka kisasa. Yeru su mkenda anga kwebu ngoma, mtawuni, su mviraka andui, su mwana kimi tanki kili ya wakimibofu, kwa mbahe. Nona nana wa simula nyola li tanki li bofu liri. Hakuna makofi. Malaka mechi kano kalaba ke sola. Unajua, nilisikia chairman wa soka anasema, maji yanahangaisha hapa. Now, lazima tutaweka iwe ni ya sola na pampu yake ili kamati itakayosimamia wasiweze kuhangaika. Unajua wakihangaika wanakatia nyinyi maji. Mnaenda kwa hiyo soka hakuna maji. Kwa hivyo itakuwa inapambiwa na sola. Hakuna stima hapo. Na kwa vile mheshimiwa ameomba, sio soko peke yake watapata maji. Tajaribu tuweke kibanda pale kidogo ya watu kuchota maji. Huku chini, wapate pia. Ili, tusitegemee tu sehemu moja ambayo tunachota maji. Na kwa sababu ya miradi ya maendeleo hii, mheshimiwa amejaribu kuomba sana. Amepanga na tumeelewana na yeye. Tumetoka huko chini, ewa mmali. Mmanyi leo? Kware leo kameji. Ikamurumba mmanyi leo? Yuzika kuyaba kameji. Awesa hawa kwa olekasi. Naono ni wana vali Nairobi, ese zunguka mwane ya olekasi ngene. So mundu wa mkono. Nesi maluka li rice kambe na fasi ino, mba olekasi. Maile ilone ingena na Nairobi, nekanyo lomu amiwe tangula, nekupila jaka na jaka, inja unja kasi ya nenyo kechai na kusili ndo mwa. Kubela baka ku, na angana kubela chikasi chifwe neno. And will not let you down. Nenyo nyo numulula kame chikano na bayaba ulibamala, nubona na kanania, numukola muri, mupasa lusi muita, mulio maji umetupea, haifanyi kazi vizuri. And that's what we want to focus on as we develop these projects. Accountability is very key. Sikila kame ichanga mwishimu wabole chikamati. Ikamati ni email la ne kola bubi ne mupasa lusi muita. And we've provided something small. Kuvijana wakana babiliba tarubahe mele kame ichikano na kachegu ya. Ita, awesu kwa haba yoke ekasi. Ekasi yone icha. Kijana wefuna aliana anu manjile plumping. Aba akazungu kangano na acheka. Kame ichikano kacheka riena. Mwime ilde bindu biyo kumbaha. Kukhele nyuma lundita. Viendele kukuyeta na kuchegu yeni. Ne, angale Victoria. Mungoma muna kukola miradi tofauti tofauti. Mwamiwe tangula. Speaker. Na akile kalikwe mche mwomba kakame ichano na kuhicha ita. Kasa wakame ichike. Ke bandu wana anu anga kia nano iche sika kikwa alma kulikuomba. Mungoma town no vila wala sae kwa adre wakame ichi. Abasa rekazi zeke kule kazi. Abasa rekazi kula. Nesa mwene lazi mengende. Fumbe lisha ati kama kone ngende muna kule kazi. Kukeka la muofisi. Nenyoka muumie nota. Nelie neli. Anga agency ne kazi lina lazima samwene ndabana. Mbona chiruri chinune chichi chiri basi. Icho ni busa angafu basi. Aba kwa kubwa kule nyue kazi. Ne kula kula kabisa. Mheshimiwa. Sinasi imeluka li ku njosi ya nana. Kupa anduvano. Nenole nebeti isha kendi ne manja nandi. I think as an agency we are responding to the people who want us to serve. And for us we will serve you diligently going forward. Kama kali, sena kota, senga chula anga sama kehe, ita, ke, ne se kasi ni endi na yo, nenya kwa naka mashini bacha kile huu mimi mwishmiwa, nenya kuche kufone, kwanja kuriye na bandu kwa nwanyo la kameji. Asante sana. Wela mli ndeko, aya.
kupira kwa mza hulu yoyo chinda ikuwani wakasa mlio nore mwe nesoko mwikale mumbe vana babiti weka sisa ya nyoleka aweka sisa ya nyoleka basi mumbe vana kwa ndike akole Lake Victoria wanyole kwa sindu mwriyo mwono kwa ndubefwe diendele ya uza kumusima as long as I live wele na kamba vula mo ndi musima busa diendele ya kumukolele kasi diendele ya kuba busa na musimamo niko mwenya engele heyo se mbira busa niko mwenya nyinga niyo nyinga ndalo langebwe ni kamalesi haka baka malai mkhebili data 2032 wamboka akhe anyeko diyo nalimu kasa chowa ndi kasi kusame sabula mo mai mwezi mkhaulile yosa Mombasa rufu mbi Mandela rufu mbi marumu anawe nyewe bumu murio mno wera muri ndeko sasa DJ ukitupa kitu nenya kuche huu kwa anjise mrado kwa basi nukukese na huu sakalika rio nukukula kurie esepura wa mbona enyo mugeo na ndia kumishahara nejiri mokulia murio mno wa This is all happening in Western Kenya, Bumula constituency. Launch of a community water project by Lake Victoria Water Services, brought by the Member of Parliament, Honorable Jack Mwanami Wamboka. A 5 million project, water that will be pumped using solar panels and then piping done to supply to the community around. And this is Mateka Market. The first beneficiaries will be the business people of this market, who will have piped water, and then as the MP has promised, the water will be supplied at the neighborhood for the resident to access piped water. This is the second project the Member of Parliament is launching today. We began in another ward called Kabula. We are now in South Bukusu and we'll be heading to a third ward from here. The drilling has begun. It. We are heading to the third project. This is Wamasimbe Online TV, the number one online TV from Western Kenya. Thank you for watching and keep following Wamasimbe Online TV.